إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات ربي وتسليماته عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، أوصيكم أولا وأوصي نفسي بتقوى الله جل وعز، فقد فاز المتقون. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, kwanza kabisa na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya suala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Na tufahamu ya kwamba watu wenye kumcha Allah, wenye kutekeleza maamrisho ya Allah subhanahu, watu hawa wana fadhila kubwa sana mbele zake Allah jalla wa azza. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, فنحن في يوم الجمعة وسيكون حديثنا عن قول الله تبارك وتعالى. Ndugu zangu, katika siku ya leo hotuba yetu tutaangalia aya moja miongoni mwa aya zilizopo ndani ya Qur'ani tukufu, suratu Ibrahim aya ya 22. Allah tabaraka wa taala anasema ndani ya aya hii, baada ya billahi minash shaitani rajim, wa qala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa akhlaftukum wa ma kana li 'alaykum min sultanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni walumu anfusakum ma ana bimusrihikum wa ma antum bimusrikhi inni kafartu bima ashraktumuni min qabl inna adh-dhalimina lahum 'adhabun alim. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, leo tutaangalia aya hii. Aya hii ndugu zangu, ndani yake tunaambi Allah tabaraka wa taala anatupa tafsira ama picha ya mashhad min mashahidi يوم القيامة. Ndani ya aya hii Allah tabaraka wa taala anatupa picha miongoni mwa mambo mazito ambayo yatakuja kutokea siku ya Kiyama, matukio ambayo yatatokea siku ya Kiyama. Ni kwamba Shaitan atakuwa mbali ama atawakana na kujitenga na watu wake ambao walikuwa wakimfuata. Ndugu wapenzi watukufu wa Kiislamu, ash-shaytanu lahu atba', Shaitani ana wafuasi wake. Ni kina nani wafuasi wa Shaitani? Anasema Allah tabaraka wa taala katika sura al-Mujadila, istahwadha alayhim ash-shaytanu fa'ansahum dhikra Allah ulaika hizbu ash-shaytan ala inna hizba ash-shaytani humul khasirun. Kuna watu katika maisha yao wametawaliwa na Shaitani. Ibilisi amewatawala katika maisha yao, amewapambia ya kuwapambia, amewapendezeshea ya kuwapendezeshea, ikawa hawafuati lolote isipokuwa lile ambalo Shaitani analitaka. Shaitani amewatawala katika maisha yao. Wapo watu wa aina hiyo. Watu hawa si wengine
ni wale ambao ansahum dhikrullah, shaitani amewasahaulisha, amewafanya katika namna alivyowatawala watu hawa wakawa si wenye kumkumbuka Allah tabaraka wa taala, hawafuati maamrisho ya Allah tabaraka wa taala, hawasikilizi maagizo ya Allah tabaraka wa taala. Hawa ndio watu ambao shaitani amewatawala. Faansahum dhikrullah ulaika hizbu shaitan. Allah asema hao ndio wafuasi, hilo ndio jeshi, hao ndio watu wa shaitani. Ala, tambueni, inna hizba shaitani humul khasirun. Wafuasi wa shaitani siku zote ni wenye kupata hasara duniani na kesho akhera. Hawa ndio watu ambao wanazingatiwa, wanafahamika kama wafuasi wa shaitani. Sasa katika aya ambayo tunaenda leo kuiangalia ni aya ambayo Allah anatupa picha katika matukio ya siku ya Kiyama. Shaitani atawakataa watu wake hawa, wafuasi wake hawa atawakataa, atawakana na atajiweka nao mbali. Ndugu huyu ya penzi tukufu wa Islam, aya hii pia tubayin lana sarfatu ibilisi liatba'ihi wa ila kulli man 'asha fi hadhihi dunya wahda. Aya hii pia inatubainishia, tutakuja kuona kwamba kuna sauti, kuna maneno, kuna mazungumzo ambayo atayatoa shaitani, atazungumza kuwaambia wafuasi wake. Lakini kila ambaye ameishi hapa duniani kwa kughafilika, si mwenye kuswali, si mwenye kujiepusha na mambo ya haramu, kila ambaye anamwasi Allah tabaraka wa taala, kuna maneno shaitani anaenda kuyazungumza, atakuwa ni mwenye kuyazungumza kama tutakapokuja kuona ndani ya aya hii. Lakini pia ndugu zangu wa tukufu wa Islam, kuna khutba mbalimbali tunazisikia. Kila Ijumaa tunasikia khutba. Kama leo alhamdulillah tuko hapa na khutba yetu tunazungumzia aya hii, lakini kesho mbele za Allah tabaraka wa taala kuna khutba ya Ibilisi. Ndani ya aya hii Allah tabaraka wa taala anatubainishia khutba ambayo Ibilisi ataitoa na kuwahutubia watu wake, wafuasi wake. Ataitoa na kuwahutubia wale watu ambao wanajisahau katika maisha haya ya dunia. Al-Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala, mmoja katika masalaf, watu wema waliotangulia, anasema kuhusiana na aya hii, yaqifu ibilisi yawm al-qiyama khatiban fi jahannam. Siku ya Kiyama Ibilisi au shaitani huyu atasimama khatiban fi jahannam, ndani ya moto wa jahannam, akiwa ni khatibu, akitoa khutba ala mimbari, akiwa katika mimbari min nari. Mimbari hiyo ni ya moto wa jahannam, motoni, yuko kwenye mimbari ya motoni, atatoa khutba. Khutba hiyo ya salamu al-falahi tajamia, viumbe wote waliokuwa motoni wataisikia. Ni khutba gani? Allah tabaraka wa taala anasema katika aya hii ya 22 suratu Ibrahim, wa qala ash-shaytan, na shaitani siku hiyo atasema, wa qala ash-shaytan lamma qudiya al-amru, shaitani atasema, atatoa khutba, atazungumza akiwa ndani ya moto wa jahannam. Atasema lamma qudiya al-amru, baada ya mambo yote kuwa tayari yashahukumiwa, watu wa peponi washaingizwa peponi, Allah tujalie katika hao, na watu wa motoni watakuwa wameingizwa motoni. Shaitani hapa atasema, na sababu ya kusema ni nini? Watu ambao wataingia peponi wataingia kwa shafaa au uombezi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume atawafanyia uombezi, wataingia katika pepo. Watu ambao wako motoni wataliona hili, na wao watasema, nani atakaye kusaidia? Watamtafuta, jibu ni moja tu, kama leo hapa duniani tulivyo. Wewe ukamkuta mtu anafanya madhambi, aswali, anamwasi Allah, ukimuuliza na kuambia shaitani, Ibilisi bwana, niombee dua,
kwamba anafanya anahisi ama anamsukumizia zile ndani sheitani, basi huyo wa kiyama watu wa motoni wakishaona wenzao wa peponi wameingia peponi, basi watamfuata sheitani, watamfuata huyu Ibilisi na kumwelekea yeye, kwa sababu wao dhana yao na fikra yao ni kwamba huyu alikuwa akipoteza. Watamfuata sheitani, watamwambia ya Ibilisi, ewe Ibilisi, ewe sheitani, tusaidie. Sheitani hapo ndipo atakaponyanyua ulimi wake na kuzungumza maneno haya ambayo Allah ameyarekodi ndani ya sura Al-Ibrahim. Waqala ash-shaytanu lamma qudiya al-amr inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi. Sheitani ataanza kwa kusema hakika ya Allah tabaraka wa taala, wa'adakum wa'da al-haqqi, Allah aliwapa ahadi ninyi duniani, aliwapa ahadi ya kweli kabisa. Allah aliwapa maagizo ya kweli ya wazi kabisa kupitia ndimi za mitume wake, kupitia ndimi za wakumbushaji, khutba mbalimbali mmesikia, mawaidha mbalimbali mmesikia, maneno ya Allah mliyasikia kwa haki wazi kabisa. Inna Allaha wa'adakum wa'dal haqq. Sheitani atawaambia watu wa motoni, hakika ya Allah aliwaahidi ninyi ahadi ya kweli. Wa wa'adtukum, lakini nami sikuwaacha. Wa wa'adtukum, mimi nikawaahidi pia, nikawapa ahadi. Fa akhlaftukum, nami nikayaacha yale aliyoahidi Allah, mkayafuata ya kwangu. Allah ndani ya Qur'an katika maneno yake anasema ya'idukum wa yumannihim, sheitani siku zote huwa anawapa ahadi watu za matamanio na anawapa matumaini mbalimbali. Wama ya'idukum sheitani illa ghurura, lakini ahadi za sheitani ni za upotevu kabisa, ni upotevu, hazina maana yoyote. Sheitani anasema wa wa'adtukum, Allah aliwaahidi akawapa maagizo akawapa maamrisho mkayaacha. Wa wa'adtukum fa akhlaftukum, mimi nikawapa ahadi zangu nikawapangia ya kuwapangia, ninyi mkafuata ya kwangu. Wama kana li alaykum min sultani, lakini ajabu ni kwamba mimi sikuwa na hoja yoyote katika yale niliyoyatia, sikuwa na ushahidi wa wazi kwamba hili ndio nalowapangia ndio zuri, ndio litakalowafanya ninyi mpate salama kesho kiyama. Sikuwa na hoja yoyote illa isipokuwa anda'utukum fastajabtum li, isipokuwa bimujarradi da'wati, kwa kule tu kuwapangia ninyi mkavutika. Sheitani anawaruka watu, sheitani anawakataa watu siku ya kiyama. Watu gani? Watu wale ambao aliwapangia ya kuwapangia, wakaacha maamrisho ya Allah na wakaingia katika matatizo yake, wakafanya mambo ya haramu. Siku hii sheitani anawakataa hapa. Mimi sikuwa na hoja ya kuwavuta kuja kwangu, isipokuwa tu ni kuwapangia yale ambayo nimewapangia. Fastajabtum li, alafu ninyi mkanijibu nini? Mmeacha maagizo ya Allah, mmeacha maamrisho ya Allah. Swali hutaki kuswali, acha zinaa, acha uongo, acha wizi, wewe unaendea kwa sababu nimekupangia. Sheitani anasema ninyi mkanifuata mimi kwa sababu hiyo, basi fahamuni ya kwamba hili la leo, haya mazito hapa katika adhabu ni ya kwenu ninyi wenyewe, inastahili ninyi wenyewe myapate. Ndio anasema fala tarumuni walumu anfusakum, katika maneno atakayosema Ibilisi, ukelele atakaoupiga kwa kila mtu aliyefanya madhambi duniani katika moto wa Jahannam, atasema fala talumuni walumu anfusakum, msimlaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu, ilaumu nafsi yako. Wewe ndiyo unastahili kuyapata haya, kama ambavyo ulifaidika wewe. Dhambi uliifanya mwenyewe, japokuwa sheitani kushawishi, lakini wewe ndiye unafanyaje? Wewe ndiye unaisikia adhana, yatakiwa ujibu adhana wewe msikitini, lakini hukuwa ni mwenye kwenda kuswali. Wewe ndiye ambaye unakumbusha kila leo usifanye jambo hili la haramu, usinywe pombe, wewe unakunywa, usicheze kamari, wewe unacheza kamari na kutafuta namna ya kujihalalishia mambo haya. Alafu
ukiulizwa unasema shaitani. Siku ya kiyama shaitani atawakataa watu hawa na kuwakana, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, zilaumuni nafsi zenu. Shaitani anasema maneno haya, ma ana bimusrihikum wama antum bimusrihin. Leo katika adhabu ya moto hakuna wa kumsaidia mwenzake, mimi si mwenye kuwasaidia ninyi, wala ninyi hamtaweza kunisaidia mimi. Siwezi kuwaokoa na adhabu hii. Walifuata wakati kuokolewa wasalimike na adhabu, anawaambia ma ana bimusrihikum, mimi siwezi kuwaokoa na adhabu, wama antum bimusrihin, na wala ninyi hamtaweza kuniokoa katika adhabu hii. Inni kafartu bima ashraktum min qabl, yale ambayo mlinishirikisha mimi, basi mimi tayari nilishapinga tukia zamani sana. Mimi nikubali mnanifanya mimi niko ni sawa na Allah tabaraka wa taala. Mimi mnanifananisha na Allah katika kufuata maagizo, mnayowaagiza mnayafuata ya kwangu, lakini ya Allah mnayaacha. La, inni kafartu, mimi tayari tokea huko nyuma ilikuwa nimeyakufuru ma ashraktumuni, yale yote mliokuwa mkinishirikisha min qabl. Inna adh-dhalimina, kisha Allah anamalizia aya hii kwa kusema inna adh-dhalimina lahum adhabun alim, hakika ya watu madhalim, watu ambao wanazidhulumu nafsi zao, watu ambao wanazidhulumu nafsi zao hapa duniani, wanazidhulumu kwa kufanya madhambi, wanazidhulumu kwa kuacha mambo ya wajibu, wanazidhulumu nafsi zao kwa kumwasi Allah tabaraka wa taala. Inna adh-dhalimina, watu wa aina hii, watu wa sampuli hii, lahum adhabun alim, siku ya kiyama watakuwa na adhabu kali sana, adhabu yenye kuumiza, adhabu ambayo haiziki. Tunamwomba Allah tuepushe na mambo hii. Ndugu zangu wapenzi tukufu wa Kiislamu, aya hii inatupa tahadhari kubwa sana. Allah anatutahadharisha na ni katika huruma zake ndugu sisi. Allah anatuhurumia, ndio maana analeta maneno yake, anarekodi mambo kama haya ambayo yatakuja kutokea kesho mbele za Allah tabaraka wa taala, ili tuchukue tahadhari. Falnuhadhir kulla alhadri, kila mmoja anatakiwa hakikishe anachukua tahadhari, kila namna ya kuchukua tahadhari. Vitendo vya shaitani, jihadhari navyo, jihadhari navyo, jiepushe na maasi, usiwe mwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala. Acha madhambi, acha kufanya madhambi, bali hakikisha unamtii Allah tabaraka wa taala. Iltazim bi ta'atillah, jilazimishe katika kumtii Allah tabaraka wa taala, jilazimishe katika kumtii Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatta tanju min an-nadami yawm al-qiyamah, ili uje kuepukana, kuokoka, kusalimika na majuto ya siku ya kiyama, siku ambayo la yanfa'u nadam, majuto hayatomsaidia mtu. Kwa hiyo ndugu zangu wapenzi wa Kiislamu, tujihadhari, tujiepushe na madhambi ili tupate salama mbele za Allah tabaraka wa taala. Laqad qultu ma sami'tu wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Thumma as-salatu was-salamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala. Ndugu zangu, nakuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu kwa mara nyingine tena juu ya swala zima la kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, tumeona katika hotuba ya kwanza aya ambayo tumekusudia kuwa ndio anwani ama kuiangalia ndani ya hotuba yetu ya leo. Ndugu zangu tukufu wa Kiislamu, Ibilisi huyu ambaye anatuchanganya, anatuhadaa, anatupambia ya kutupambia hapa duniani, kesho mbele za Allah tabaraka wa taala atakuja kuturuka, ataturuka na atatukataa kabisa. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, pamoja na yote ambayo tunayafanya, pamoja na yote ambayo tunaona ni mazuri na matamu ya dunia, kama kuyafanya kwake na kuwa umemwasi Allah tabaraka wa taala, hakikisha unajiepusha naye. Kwa sababu Ibilisi, Sheitani, tumeona siku ya kiyama atakiri kwamba Allah ndiye anayetakiwa kufuatwa, maagizo ya Allah ndiyo yanatakiwa kutangulizwa.
lakini maagizo yake yeye si lolote si chochote. Mkamwona penzi kwa Uislamu. Vipi sasa tutaweza kujiepusha ama kuepukana na vitimbi vya shetani? Namna gani tutaokoka na vitimbi vya shetani ili shetani huyu asituhadae kesho siku ya kiyama akaja kuturuka tukawa ni mwenye kuwa na majuto ambayo hayawezi kumnufaisha mtu chochote. Ndugu zangu wapenzi tukufu wa Uislamu, mimi nitataja mambo manne kwa haraka, mambo ambayo yatakiwa tuyashike na tuyazingatie katika maisha yetu ili iwe sababu ya kuepukana na kuwa mbali na vitimbi vya shetani. Jambo la kwanza huwa al-i'tisamu billahi, huwa al-i'tisamu billahi wal isti'adatu bihi. Kwanza ni kushikamana na Allah tabaraka wa taala, yani kutekeleza maagizo ya Allah ipasavyo, kufuata maagizo ya Allah vile inavyotakiwa, lakini vile vile kumtaka Allah tabaraka wa taala atukinge kutokana na shetani huyo asiwe ni mwenye kutuhadaa. Lakini jambo la pili ni uzumu dhikrillahi wa qiraati alquran. Mtu ahakikishe katika maisha yake kila siku anatenga muda wa kusoma kitabu cha Allah tabaraka wa taala, kusoma Qur'ani mara kwa mara, kumtaja Allah tabaraka wa taala mara kwa mara. Umemaliza kuswali ukafanya adhkar, hili litakuwa ni sababu kwako ukasalimika na vitimbi vya shetani. Ukasoma Qur'ani mara kwa mara, basi hakika itakuwa kwako ni sababu ya wewe kusalimika na vitimbi hivi vya shetani. Jambo la nne, al-muhafadha ala salati, kuhakikisha katika maisha yako wewe Muislamu mwanaume na Muislamu mwanamke, kijana mzee, hakikisha katika maisha yako unadumisha ibada ya swala tano. Ibada ya swala tano katika maisha yako usipite. Ukiacha ibada ya swala tano katika maisha yako, hauswali kabisa, unaswali baadhi ya swala, umefungua mwanya wa shetani kuzidi kukuchochea na kukupambia ya kukupambia, alafu kesho mbele za Allah tabaraka wa taala akuache uwe ni mwenye kupata adhabu kwa yale ambayo ulifanya. Kwa hiyo lazima tuzihifadhi swala tano katika maisha yetu. Kwa nini swala tano? Kwa sababu swala tano tanha anil fahsha'i wal munkar. Allah anathibitisha swala tano mtu akiswali bila inavyotakiwa, hakika zitamfanya mtu huyu akatazike na mambo maovu na machafu. Jambo la nne na la mwisho ni suhbatus salihin, kuangalia nani unayeambatana naye, nani unayesuhubiana naye, nani unayekuwa naye pamoja. Rafiki, hapa anazungumza rafiki, kuhakikisha unachagua marafiki waliokuwa wema, watu wa kukaa nao wawe ni watu wema, watu ambao wakifika muda wa sala adhana atakukumbusha, watu ambao wakikuona unaenda kufanya madhambi atakwambia la, usifanye hivyo, usiende huko, hiyo ni njia mbaya, ni zinaa, usiende huko, hiyo ni dhulma, huo ni utapeli, huo ni wizi, hiyo ni kamari. Mtu mwema, as-suhbatu lis-salihin, kusuhubiana na watu waliokuwa wema, lakini sambamba na kujiweka mbali na ahlul ghafla wal fasad, kujiweka mbali na watu walioghafilika, watu waovu, watu walioharibika au watu waharibifu. Ukimwona mtu huyu hana jema atakaloelekeza, kwa maana yeye ni mwovu, hakikisha unajiweka naye mbali. Ukifanya hivi, hakika ndugu yangu Muislamu utakuwa umesalimika na vitimbi vya shetani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atukinge na vitimbi vya shetani. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala atujalie tuweze kushikamana na